ya na mjua ni wake baba mdogo. Anaishi maisha ya kutanga tanga, leo yupo Arusha na kesho yupo Tanga. Ni ugomvi wa baba na mama, kati ya hawa sasa nani abebe lawama. Mama yake ni mlevi, mlevi haswa haswa, akisha kuwa bwi anacheza kipi hasa. Hivi ni nani asiye mjua, elimu ya chuo mbona kaipatia sua. Ana uwezo wa kufanya kazi kuru, ila kila siku mizinga kwa aturu. Anasahau ana familia, na labda ipo siku matapisha tarejea. Ugomvi wa baba na mama yake umeufanya baka yeye ateseke. Ujui anapokwenda, ajui anapotoka, wote analofanya machozi yanamtoka. Ugomvi wa baba na mama yake umeufanya baka yeye ateseke. Ujui anapokwenda, ajui anapotoka, wote analofanya machozi yanamtoka. Wakajatengana, ni ugomvi wa baba na mama. Anajuta kuzaliwa, ila afanye nini? Anaona anaonewa, anapiga goti chini, yani sala zake mbinguni, ili wazazi wake waishi kwa amani. Mama yake alikuwa sio mwaminifu, alidanganyika kwa Heleni na mikufu, yani turufu. Sawa na baba yake, alijigi na rafiki hata wa mama yake. Ni ugomvi wa baba na mama yake, na haya ndiyo matokeo yake. Ni ugomvi wa baba na mama yake, na haya ndiyo matokeo yake. Ugomvi wa baba na mama yake unaofanya baka yeye ateseke. Juu anapokwenda, ajui anapotoka, wote analofanya machozi yanamtoka. Ugomvi wa baba na mama yake unaofanya baka yeye ateseke. Juu anapokwenda, ajui anapotoka, wote analofanya machozi yanamtoka. Ni ugomvi wa baba na mama ya